Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, mpendwa msikilizaji wa idhaa ya Kiswahili ya redio Ngoma ya Amani. Matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe utakuwa mzima wa afya popote ambako endelea kutusikiliza. Mimi namshukuru huyu aliyeumba mbingu na nchi kwa kuweza kunipa fursa nyingine kama hii ya kuja kujumuika nawe kwenye kipindi chako kipendelevu, kipindi cha Bahari ya Mapenzi. Kipindi hiki kinakujia vyema kabisa kutoka ndani ya studio za idhaa ya Kiswahili ya redio Ngoma ya Amani, ambayo mjini Baraka na kutangazia kwenye mawimbi ya 88.8 FM. Uko Lusenda ni 88.0 FM, Kimbilulenge ni 90.0 FM. Leo nina mengi ambayo nitazungumza na wewe msikilizaji wetu ili tuweze kukoshana kama ilivyokuwa kawaida yetu. Kwa hivyo na kuomba sikio tu na wala sitokuomba pesa. Ambatana nami mwanzo mpaka tamati. Nategemea kwamba utakuwa kwa usalama msikilizaji wetu popote pale uliko. Kama kawaida yetu, kipindi cha Bahari ya Mapenzi kinakuja kujenga na wala si kubomoa. Kwa hivyo tunafanya ima kwa ajili ya kuweza kunyoosha sehemu ambako kuna pinda. Moja kati ya jambo ambalo nakuomba ni wewe kuwa nasi katika vipindi vyetu vya kila siku, hususan hiki cha Bahari ya Mapenzi ambacho kinakujia kila Ijumapili mida kama na hii. Mimi ni Ramsehi Ramadhan. Sikia leo ninayo mengi ya kuzungumza, na nataka nizungumze na wewe ambao unanisikiliza muda huu. Najua nitakachozungumza sikia leo yawezekana kikakusaidia, kikakuongoza katika njia iliyokuwa sahihi. Leo nataka nizungumze na wewe kaka yangu, wewe dada yangu, wewe mama yangu, lakini pia wewe baba yangu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanatokea kwenye mahusiano na inaleta madhara mpaka uzeheni, kitu ambacho kinakera sana. Ujumbe wa leo naupeleka sana kwa wale ambao wanajivunia kuzaa mapema huku wanashindwa kuwalea watoto wao vizuri kama kawaida. Mitaani kuna maneno ambayo inasemwa kwamba kuzaa ni mapema. Lakini kuzaa ni mapema ndiyo, lakini jiulize swali moja, kuzaa ni mapema, sasa utazaa na nani? Na huyo utakayemzaa ataishi vipi na hatakuwa namna gani? Kwa sababu wale wanaosema ya kwamba kuzaa mapema, aiza kuzaa ni mapema, ndio wanasababisha mpaka leo watoto omba wengi mitahani, kitu ambacho kinaumiza kabisa jamii yetu, lakini pia kuonesha kwamba sisi wa Afrika tunalahaniwa. Hizi ni siri ambazo nakwambia. Kuzaa ni mapema, sikatai, lakini utamzaa na nani? Na huyu atakayezaliwa ataishi namna gani? Ndugu yangu, familia yako inakuhitaji, watoto wako wanakuhitaji, lakini utakapoanza kutembeza bodaboda yako vibaya, yani mwongozo wako vibaya, itapelekea matatizo katika familia yako, matatizo ndani ya kizazi chako ambayo utashindwa kumalizika. Kuna mabinti ambao walizaa mapema wakaachwa na watoto. Waume zao hawajui ni wapi walipo, wanapambana kwa ajili ya kukuza wale watoto. Mabinti hao wanajisifia sana kwa kukuza wale watoto, lakini matumizi ambao wanayafanya kwa ajili ya kukuza wale watoto iliwasababisha mabinti hao tena kupata watoto wengine.
Sasa wakati anapambana kwa ajili ya kuweza kumkuza mtoto wake, alipata mtoto mwingine, na wakati akasema ya kwamba no, huyu naye nitamkuza namna gani, akakuja kumpata mtoto mwingine. Kwa sasa ana watoto 5 na baba 5. Bahati mbaya 3 miongoni mwa wa baba hawajui, labda hakutane nao. Sasa watoto nakuwa kama mzigo, wanashindwa kupata malezi kutoka upande wa baba, wanapata malezi kutoka upande wa mama. Mama yuko bizi kuwatafutia riski ya watoto hao. Watoto wanakuwa homba mitahani, kitu ambacho kinaweka huzuni sana. Ndiyo tulisema kuzaa ni mapema, lakini ndo njia hiyo? Kuzaa ni mapema ndo uzae na huyo? Kuna mambo ambayo tunatakiwa kufikiria kabla ya kuchukua maamuzi. Kuna waliozaa mapema wakafanikiwa, lakini kuna waliozaa mapema mpaka leo wanahomba, labda vita viendelee nao pia wapate fursa ya kutoka jela. Kwa hivyo ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, wewe ambao unaambiwa kuzaa ni mapema, unatakiwa uelewe wale watu wanazungumza hivyo wana maana tofauti na jinsi unavyofikiria. Kitu muhimu ni kuweza kuangalia watoto wako wataishi namna gani. Kwa hivyo kijana mwenzangu, usijisifie sana kwa kuona umri wako bado mdogo, tayari umeshakuwa na watoto 3 ambao haujui wanaishi wapi. Wewe hapo sio baba. Ulipata nguvu za kiume ukazaa, lakini hulka ya kuitwa baba huna kabisa. Na ndio maana mpaka sasa nakushangaa kuona unajivunishia kusema ya kwamba mtoto wako yuko sehemu fulani, wakati haujawahi hata kutuma sabuni tu ya 500. Kisha unasema kwamba eti nina mtoto sehemu fulani. Una mtoto? Sema nimepana mtoto sehemu fulani. Kuna baadhi ya mambo ambayo unatakiwa tu ni kuweka wazi kwa ajili ya kukusaidia kukuongoza katika njia ambayo inanyooka. Kuna wanaume wengi ambao siku hizi unakuta kijana miaka 18 ameshakuwa na watoto 3, lakini kijana huyo pia bado hajaishia hapo, ana wapenzi 3. Sehemu ambako watoto nakoishi hajui, watoto nakula nini hajui, watoto wanavaa nini hajui. Anajisikia sifa kuona tu kwamba yeye ni baba wa wale watoto ambao hajui wako wapi. Inaweka huzuni sana Baba ambaye anajulikana, baba ambaye ana kilo ndani ya nyumba yake, ni yule ambaye hanawalea watoto wake, yule ambaye anaishi pamoja na watoto wake. Lakini ikiwa wewe ni baba ambaye unalelewa watoto wako na mwanamke, ndugu yangu, haujakamilika kuitwa baba kwenye familia. Hata kwenye maneno ya kanisa, hata kwenye maneno ya familia hawezi ukahaliko. Kwa sababu gani? Utakuwa mwanaume gani ambaye umepata ujasiri wa kumzaa mtoto kisha ukamwacha mwanamke akulelea mtoto huyo, wakati wewe una uwezo wa kufanya hivyo? Mtoto umelelewa kwa jina lako, lakini kwa uzembe wako unamwacha mtoto walelewe na mtu mwingine, kitu ambacho kinaweka huzuni moyoni mwangu, lakini pia katika mioyo ya watu wengine. Dada zangu, najua kwamba mnapitia vipindi vingi sana, kipindi cha usichana, vipindi ambavyo vinapelekea nyinyi kushindwa kuelewana mpaka na wazazi wenu, kisa wanaume ambao mko nao. Dada zangu, wakati unaposikia mwenzio amezaa mtoto wa kiume au wa kike na wewe bado ni binti, huku nakuwa na wasiwasi wa kujiuliza kwamba je, nawe pia utapataga mtoto aidha hautozaa? Dada zangu, najua unaposikia mwenzio ameolewa au umebaki nyumbani na kuwa na mawazo mengi ya kwamba hautolewa aidha unamkose. Mimi nataka nikuambie kitu kimoja, kwamba bahati ya shangazi sio ndo ya mjomba, na kila mtu ana bahati yake kwenye hii dunia. Kabla ya kuchukua maamuzi, fikiria unachukua maamuzi hayo na nani, na itakuwa nini ambayo itakuja kutokea baada ya maamuzi hayo. Kuna wale ambao walichukua ujauzito kwa kupima, lakini sasa leo wanataka wautoe tena huo ujauzito kwa kupima. Walichukua ujauzito kwa kufikiria kwamba hawatozaa, sasa wakashika ujauzito.
Walipopata ujauzito walifurahi wiki ya kwanza, lakini matokeo sasa na programu za ujauzito inakuwa sasa ni mzigo. Wanafikiria kufanya maamuzi, muda umeshaenda. Kwa hivyo dada yangu, uwe makini sana, usikuje kuingia kwenye hii listi ya hawa watu. Hakuna kitu kibaya kama kulea ujauzito mbaya haujui baba wa mtoto huyo ni nani, aiza baba wa mtoto huyo amekukimbia. Lakini ningetaka tu kukuonesha kitu pekee ambacho kinaweza kukupelekea wewe kuweza kumlea mtoto ambaye hautokuja kumuona baba yake. Ni hicho ambacho nataka kukifanya, hicho ambacho naandaa kukifanya. Ni kitu kidogo tu ambacho kinaweza kikachukua angalau dakika 3, lakini matokeo yake yakachukua miaka yote. Angalia utakifanya na nani na kwa nini, unatafuta nini, unajiandaa kivipi. Sijui kama umenielewa hivi. Aidha nipandishe sauti kidogo ndio upate kunisikia vizuri. Kakaangu, wewe ambaye unanisikiliza, ujana una mambo mengi sana. Ujana una vitu vingi sana. Lakini usipokuwa makini, unaweza kujutia uzee wako kupitia ujana ambao umeuchezesha leo. Ili ufanikishe katika maisha, unataka kwanza kuwa mtu wa kuheshimu mambo madogo madogo. Unapoyaheshimu, unapoyaelewa, basi utakuwa mtu ambaye utafanikiwa katika maisha yako. Hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako ikiwa bado wewe mapenzi yako, yani unajiweka wewe ndio wa kuzaliana watoto, Kama hauwezi ukafanikiwa. Eti hauwezi ukafanikiwa kwenye maisha yako ikiwa wewe kazi yako ni kuzaa nje na wake za watu. Utakuwa mtu wa hivyo tu. Mwisho utakuja kufa na ukimwi. Tunakuzika kwenye hotuba ya marehemu, tunasema jamaa alizaliwa, hakatembea, leo amekufa. Basi kwa sababu ya aibu tutasema amekufa na nini? Kwa hivyo ili ufanikishe kwenye maisha yako, unatakiwa kuwa mtu wenye msimamo, yani mtu wa msimamo kwenye masuala ya mahusiano. Sio kila mwanamke ndio anatakiwa kuwa wako, na sio kila mwanaume ndio anatakiwa kuwa wako. Kubali kumwacha aende, ubaki kwenye mstari wako. Hizi ni siri ambazo nakwambia. Sitakuwa mrefu sana siku ya leo kufuatana na umeme ambao unatusumbua, lakini nategemea wiki ijayo tutazungumza kwa marefu na mapana, iwapo Mungu anatujalia tunapata mafuta ya kutosha kwa ajili ya kuendeleza kipindi cha Bahari ya Mapenzi. Kwa hivyo ni kitu muhimu ambacho natakiwa kuzingatia. Mapenzi inaweza kukufanya wewe uonekane chizi, hauna akili mbele ya jamii. Kuzaa hovyo kunaweza kukuhasiri, kwanza wewe pamoja na watoto wako. Hivi niambie, una watoto 3, wanawake 3. Una ndoto ya kufanikiwa kivipi kwani? Wakati unapata dola 100, unasikia mtoto wa kwanza ameumwa. Unatumia dola 50, unasikia wa pili huku naye anaumwa. Afu utakuta wewe unajiandalia gharama tu. Sasa kwa nini tujiandalie gharama wakati ndoto zetu ni za kuja kuwa matajiri makubwa sana? Kuwa tajiri, ndugu yangu, matajiri unaowaona, ukiulizia historia yao, utakuta wengi walimuoa mwanamke wa pili baada ya kufanikiwa. Sasa wewe umeshakuwa mpaka na mwanamke wa 3 na bado unajitafuta. Ndugu yangu, hautojipata. Baba yangu, hauwezi ukafanikiwa. Kwa hivyo vijana wenzangu, dada zangu, tusilaumu hawa wazazi wetu ambao tunawaona kwamba wamezeeka bila kitu. Tusiwalaumu labda kwa sababu tunawaona ni hakuwa na akili. Yawezekana kuna misingi ambayo iko behind. Kuna mambo ambayo aliyafanya kwenye ujana wao mpaka leo iliwasababisha wao kushindwa hata kutusomesha sisi. Inawezekana. Sitaki nifike mbali zaidi kwa sababu sikuje kushughulikiwa bure. Mpendwa msikilizaji,
Hii ni kipindi yako pendelevu sana, Bahari ya Mapenzi, ambayo inakujia kwenye redio Ngoma ya Amani kila Jumapili mida ya usiku. Tuseme tumeshusha mida ya saa 1:30, yani saa 1:30. Tunamaliza na saa 2:30, na hii ni kufuatana tu na programu ya umeme ambayo inasababisha tusifike mpaka saa 3:30 ambako tulikuwa tunafika. Najua utakuwa na swali, najua utakuwa na comment, najua utakuwa na neno labda ambalo limekuingia moyoni mwako, najua utakuwa na pendekezo ambalo unataka kupendekeza, kwa sababu nafikiria kwamba naenda kumaliza hivi. Kwa hivyo nakusihi kuweza kuniandikia kwenye namba zifuatazo: 083 86 15 207, 083 86 15 207. Kwa hivyo unaweza ukapiga simu, aweza kuandika ujumbe mfupi maneno kupitia namba hizo ambazo nimekuambia hapo, na ikiwa na lolote kama comment, maoni, usisite kutuandikia, usisite kunipigia simu, utakupokea na tutazungumza. Kwa hivyo siku ya leo, mpendwa msikilizaji, nilikuwa na machache tu ambayo nimeandaa kwa ajili ya kuweza kukukaribisha kwenye vipindi vyetu vya kila siku. Nilikuwa na machache ambayo niliandaa kwa ajili ya kuwaamsha fikra wale wanaume ambao wanafikiria kuzaa sana ndo wanaume. Niliamua tu kuandaa kipindi kifupi kwa ajili tu ya kuamsha wale ambao wanafikiria kuzaa mapema ndo faida pekee, bila kujua kwamba madhara yako wapi na ni nani ambao utazaa naye mapema. Nimeamua kuandaa kipindi hiki tu cha siku ya leo kwa ajili ya kukuamsha wewe ambao unanisikiliza, kukuonesha kwamba ili uepuke matatizo ya kulea mtoto ambaye baba hamjui, unatakiwa uangalie ni kipi ambacho hautakiwi kufanya na wapi na nani. Kikawaida tunaambiwa kwamba cheza kila mchezo kwenye maisha yako, cheza kila mchezo, lakini usicheze mchezo, aidha usizoee kucheza mchezo ambao unachezwa bila nguo. Mimi ni mtangazaji wako Ramsehi Ramadhan. Asante kwa muda wako.